ukashitaki kwa fangazi mara mbili. Niliukosea upendo wetu afadhali nimekutana na wewe malaa. Wewe ni wa kunichukulia bwana wewe? Naongea na wewe. Koma, sawa tena ukome wewe na haya. Kwa bwana yupi nilokuibia? Kama ni bwanako umeshindwa kumpetipeti kwa ndani ndio maana kanifuata mimi, sawa? Nejua kumpetipeti. Tena tuheshimiane. Ukiniona kama kituo cha polisi, sawa wewe mwanamke? Ili ni onyo. Ni onyo. Mara ya pili sirudi kuongea. Na sitakoma kukufuatilia. Na sitakoma kukuandama. Na nakwambia hii ni trailer. Bado mkanda mwenyewe utauona. Mwenye mume wako sio mimi. Tena haunijui wewe dada. Nitakuonesha, nitakufanyia kitu kibaya ukae usiamini katika maisha yako. Sawa dada? Tuheshimiane. Unibebe wewe, unipandishie kibesi. Hivi wewe unajikuta nani wewe? Utanifanya nini kwa mfano? Utakufanya nini? Utanifanya nini ndio? wewe ukalia kimya. Mimi nikabeba lawama zetu wote moyoni, lakini bado jina la Ibra, toka nje mwanaume. Unanichukuliaje mimi kwa mfano na kuuliza? Unanichukuliaje mimi? Nimekutana na mara yako, ukanipiga, ukanichafua. Hivyo unanichukuliaje anakuongea na wewe? lakini bado jina lako Niambia mwanaume. Mpenzi wangu, punguza pressure. Alafu zungumza taratibu ili niweze kukuelewa. Haya, niambie mama. Nini kimetokea? Nimetoka hapa na safari zangu, nakutana na mara yako. Anaanza kunitusi mimi na kunidondosha kwenye matope kweli. Wewe unaniacha na neno mwanamke. Shida nini? Nataka kuniambia mwanaume, nataka kuniambie. Sawa. Calm down. Kwa sasa nenda kabadilisha nguo. Kisha chukua maji ukaoge. Ili nitalimaliza mwenyewe. Wewe kaka acha tu. Yaani Ibra ni wa kunitumia wanawake zake kuja kunipiga mimi. Ibra? Ndio kaka. Kwa hiyo Ibra akakutumia wanawake zake umekuja kukuchakaza wewe, si ndio? Kaniumiza. Yaani hapa mwili mzima wote kaka unauma, yaani naumia kama huko begani, kaniumiza yule mimi. Sikia nikwambie sisteri. Wewe kama Ibra kaamua kukuanzishia au sio? Haina noma. Ndio kaka, anasema hata kama ukienda wewe yaani hautamfanya kitu chochote, uwezi kwa lolote, anasema uwezi. Ndo alivyosema, si ndio? Ndio kaka. Haina noma, mimi nimekuelewa. Wacha sasa tuanze. Nimuoneshe kazi. Tuone mimi naye nani zaidi. Tuone mimi naye nani ni mwamba. Mimi ni wa zamani kama alikuwa nijui. Sasa nanirudisha enzi zangu zile za uuni. Wewe sisteri haina noma. Wewe nenda nyumbani. Niachie mimi kesi naimaliza. Yaani kesi naimaliza kibaharia. Wewe nenda nyumbani. Nenda tu nyumbani. Nenda nyumbani, haina shida. Hivi Wilda, kwenye kitaiki nani? Hajui kama sisi ndo wauni wa zamani, sisi ndo mabaharia tulochenguka akili. Sema sasa hivi tumeamua kujituliza. Sasa ngoja nikamuoneshe. lakini mapenzi yanatufunga kwa sauti ya ndani. Moyo wako kawa ganzi, ukashitaki kwa fangazi, lakini bado tunasikia hii pain. Moyo wako kawa ganzi. Wewe Ibra.
Waibla. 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 Uko ndichi umejikausha au sio? Umejua baba tumeingia. Sasa sikiliza hizi taarifa. Sisi ndo wa baba. Sisi ndo wauni wa zamani. Wewe unajifanya mjanja? Tutakutana. Boya mmoja wewe. Najifanya umekimbia sio? Ila tutakutana hapo, ndo umeyakanyaga. Mimi ndo muni wa zamani, kama ulikuwa unijui. Tutaoneshana wewe. Shoga yangu nasikia umekutana na nini na yule shoga. Amekukumuta. Yaani ingekuwa mimi ningemchakaza, ningemkumuta, ningemchana na vembe. Amekuwa nani wewe binti? Kila yeye malaya tu malaya. Kila siku yeye, kila siku. Amekuwa nani huyo? Hey, kwani mimi nilimwacha salama? Sikumwacha salama tu, nikwambie shoga yangu. Nilimpiga. Sidhani kama yupo salama. Kama yupo salama, yani sidhani kama yupo salama kwa. Nilichomfanyia sidhani kama atakiniona atanisogelea. Sidhani, niwaambie shoga zangu. Nilichomfanya hatarudia tena katika maisha yake. Shoga yangu, kama nakuruba kuna mtumisha kwenye maji. Yaani ningekuwa wewe, ningemchana sana vile mpaka akakoma. Mimi na shoga yangu unasema ukweli, maana wewe ni muoga, utakuwa umepigwa huko. Wewe ni muongo, umepigwa kweli. Najikosha. Mimi nijikoshe kwenu nyinyi. Naongea kitu nilichokifanya. Nakwambia shoga zangu, yani naambia hivi, nilichokifanya Mungu shahidi. Ibra, hivi unachokifanya unafikiri sahihi? Rafiki yangu, kwa nini usifunguke? Ukabaki na mmoja tu. Sasa wewe na mashemeji ni mwakuta wanapigana kule. Nusu wauane kwa sababu yako. Asa kukosa mimi na Kimbudu kuwagombelezea pale kuwaamua, ingekuwa sisi ingekuwa bunge la kesi. Kwa nakusii rafiki yangu, kama unataka chagua mmoja. Kama unabaki na shemeji mkubwa, ubaki na shemeji mkubwa. Kama mdogo achana naye. Naona sasa nakufutafuta ya nini? Kwa mimi nakusii ndugu yangu, nenda kwa wazazi wake. Kamalizane naye. Mpe talaka yake ili ajue kaachwa. Kani kuacha shida au bado unampenda? Bado unampenda msichana? Kesi. Mimi nakuelewa. Tena nakuelewa sana. Lakini wahenga wanasema kuvuja kwa pakacha ni nafuu ya mchukuzi. Hili lililotokea sio kwamba nimelifurahia. Na nilikuwa nipo katika udhibiti. Hivyo nilikuwa nasubiri tu wakati ufike ili niweze kulidhibiti hili. Lakini ndio imeshatokea sasa. Ila ukweli ndani ya moyo wangu, nadhani unatambua. Kipindi nipo na Betina nilimpenda sana. Tena zaidi ya sana, na wewe mwenyewe unatambua hilo. Lakini baada ya kuyumba kimaisha kidogo tu, Betina alinifanyia vituko kiasi kwamba nilikuwa nakosa amani masaa 24, na wewe mwenyewe ni shahidi wa hili. Pia wewe ndio ulikuwa msuluhishi mkubwa wa magomvi yetu. Betina alikuwa ni mtu akunirudia usiku wa manane. Betina alikuwa ni mtu ananirudia nyumbani amelewa. Betina alikuwa ni mtu akunionyesha mabwana zake hadharani. Betina alikuwa akiniita mimi kibamia, jogo langu halipandishi mtungi. Betina aliniita mimi mwanaume suruali. Betina ilifikia hatua ya kunishika hadharani mbele za watu na kunipaka wanja na kunivalisha mawe akiniambia mimi ni mwanamke. Sasa napata ujasiri gani wa kuendelea kuwa na Betina? Anyway, na wewe ndio ulikuwa mshauri mkubwa wa kunishauri ni move on kwa Betina. Na kweli nika move on. Baada ya kumpata Zena, maisha yangu yote yalibadilika. Zena aliniheshimisha. Zena alinipa furaha. Alinipa tabasamu. Alinifanya nifute makovu yote ambayo yalikuwa ndani ya moyo wangu. Zena alinifanya nijione binadamu kati ya binadamu ambao wamewekwa katika ulimwengu wa wanadamu. Zena hakujua kama mimi ni mwanaume suruali. Zena hakujua kama mimi sina kipato. Zena aliniweka juu katika kila jambo. Ndani ya moyo wake alinipatia nafasi kubwa sana. Na mimi nilimpokea kama malkia kwenye hekalu langu.
Sasa wewe unasema hivyo. Kwani yule bado unampenda? Nampenda. Sena nampenda sana na siwezi kumwacha. Siwezi kumwacha. Na mtu yote atakayeingilia penzi langu mimi. Iwe wewe shoga yangu. Siwezi nikavumilia. Nipo tayari kwa chochote kile kinachotokea. Nitafanya kwa ajili yake yeye. Hebu ngoja kwanza. Wewe unasema umpendi Ibra, imekuwa kwaje? Unasema hana kitu. Imekuwaje sasa? Nampenda ndugu. Kama je nilikuwa nakuja kukutega, unajuaje? Kama nilikuwa simpende au nampenda. Hayo ni mapenzi ya watu wawili. Kwa hiyo tunafanyaje? Ili tumkomeshe yule bibi, maana amezidi umalaya kutoka mabwana za kila mtani yeye. Amekuwa nani huyo? Hapo. Kitu ni kimoja ni hichi. Mnanielewa? Shoga zangu. Kwanza, mpo na mimi? Tuko pamoja. Kweli? Ndio. Nina mchongo. Mchongo ni huu. Mimi nakupenda sana mpaka mwisho wa dunia, na wewe unanipenda sana tunapambana kila siku bila hofu, kitabia hatutoenda. Nataka huyo binti tukikutana naye tumchakaze mpaka kiona naona hizi sura aogopi. Sijui unaelewa? Alafu kingine zaidi nitakuwa na hapa 10 hapa. Unaonaje? Kwenye mchongo wa pesa bibi. Niko tayari. Hapo umeelewa shoga yangu. Haya ndo maneno. Haya subiri. Mimi nakupenda sana mpaka mwisho wa dunia, na wewe unanipenda. Nilimwamini pia nikampatia nafasi kwamba yeye pekee ndio atakayemili katika moyo wangu. Kiukweli simpendi sana Betina, tena simpendi sana. Naomba utambue kitu kimoja kiasikizi. Zena ndiyo malkia pekee anayetawala katika hekalu la moyo wangu. Na wewe unanipenda sana tunapambana kila siku bila hofu, kitabia hatutoendana, lakini bado moyo unakutafuta tena na tabia mbaya. Narudi sana lakini sioni pa kukaa. Usiku nikirudi nimelewa, maneno yanapotea hewani, hata sikujali kwa kitu, ila macho yako unitani. Mimi nakupenda sana hata nikikosea bado naweka moyo mbele, na wewe unanipenda sana. Ndio maana tuachane kirahisi, kitabia hatupendana, lakini mapenzi yanatufunga kwa sauti ya ndani. Moyo wako kawa ganzi, ukashitaki kwa fangazi, lakini bado tunasikia hii bei. Moyo wako kawa ganzi, ukashitaki kwa fangazi, mara mbili niliukosea.